Halo jirani, kwamba unyi muda wa iftari umefika. Tandika jamvi na janyumbani. Kila kitu tayari siye tuanza huku. Ustaz Mashaka, hapa ulikuwa wataka kuchukua nini? Nataka pizza na baga. Alafu hapa kuna bites bites, utachukua nini na nini? Sambusa, kachori, pamia. Mali mwee wachukua nini? Kachori, sambusa, bagia. Mpatia mali. Sheikh Omar, kuna kitu wataka kuongeza? Nipete na kimoko, kisheti, ninywe na chai. Kazi kwako, Sheikh. Aha, jirani umefika. Sasa vile vitu vipendavyo pendavyo vile vitungua vitungua kababu kachori sambusa bagia vyote vimeletwa hapa na Betabeka. Wallahi kanipatia anastahili sifa. Kazi kwako jirani. Wewe mbona wafakamia sambusa mbili mbili wakati wenzio hawajafuturu? Swali susa na kula. Wamesusa kitu gani wale? Wataka kuniadhibia swali zangu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kurikitakata. Kurikitakata. Kurikitakata.